andaka niseme pole sana. Andaka niseme pole sana. Chipkuwanyi alikuwa mtumishi mwenye kwa mambo mingi. Tulikuwa tunajuana, especially kwa mambo mingi yenye inahusu Nakuru. Na tunasema kama jamii ya Mauche na area hii yote kwamba tumepoteza kiongozi. Kiongozi kubwa sana. Na maybe tu niseme, Your Excellency, Chepkwony, hata kwa ile kazi alikuwa anafanya huko, alikuwa na reside hapa. Na alipitia mambo mingi yenye watu wa hapa wanapitia. Alikuwa mkaaji hapa. Na kuna terms yenye siku moja tuliongea na yeye na watu ya hapa. Yenye ziko hapa, Your Excellency, yenye labda kwa niaba ya wale wote ambao hajaongea niseme hizo terms zinapatikana hapa Nakuru peke yake. Terms ya kitu inaitwa beacons zinapatikana hapa. Terms ya kitu inaitwa cutline zinapatikana hapa. Terms ya vitu inaitwa caveat ni kitu inapatikana hapa sana. And Jepkwony was one of those people wenye alikuwa anapigania wahakikishe kwamba hizo vitu ziondolewe. Your Excellency, hawa watu ya area hii waliangaishwa sana na ile serikali ya wakina Natembeya. Natembeya hapa was a household name. Alafu mtu mwingine alikuwa anaitwa Keriako Tobiko. Hawa watu waliangaisha hawa watu sana. Na walikuwa naombea wewe utoe hawa. Na Mungu amekubariki umewatoa. Hawa watu wasiendelee kuhangaika. Wasiendelee kuhangaika. Na sawa mnaka taburioni babichu. Mbara ya niju menye bichu kuki menge nyisye over 20 years. Amange bichu kasi tapta idoli tinye mabugi etpuch lakene mange ngine hai. Au giriri ya bichu kenyo. Matuta yungu zirieti ya bichu. Itioki mbara ya ni kubwaizi. Agi itarichi. Tarichi ino ujuminde. Ngelenye. Poleni. Asante, ale magai mua, ogi kagile magito rogu jelion. Bas, Your Excellency, nili ingia kwa shida kidogo, na utanisame, unajua we live, seated next to me.